tunasema unastahili. Diposa tunasema unastahili kusifiwa. Unastahili Jehova. Mwenye nguvu na mali. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana wa mabwana. Unastahili kuabudiwa. Unastahili. Unastahili. Sheka talaba. Mahali pana ufalme pako na mfalme. Amen. Na mahali pako na mfalme pako na serikali. True. Kwa hivyo Biblia inatuambia binguni watu watatembea kwenye nini? Njia za dhahabu. Amen. Praise the Lord. Amen. Kwa hivyo unapofikiria binguni, binguni sio mahali ambapo hatutaonana. Ambia liye karibu na ukikaa vizuri tutaonana. Ukikaa vizuri tutaonana. Praise the Lord. Amen. Na niposa inakuonyesha hapa, inchi Mungu ashaipeana. True. Alipoumba mbingu na inchi. Amen. Yeye mwenyewe alirudi makao yake. Mm-hmm. Na baadaye yeye mwenyewe anasema, amepeana inchi kwa wanadamu. Amen. Ebu uliza aliye karibu na ukona kasehemu. Ukona hasehemu. Praise the Lord. Amen. Amuongei vizuri. Ama uoni ni maandiko. Ni maandiko. Kwa hivyo ukitoka hapa uvike binguni na ujakuwa na kasehemu shauri yako. Tio. Maana tiari Mungu ameumba mbingu na inchi. Adelina. Na arabu wakapeana nini? Inchi. Tio. Kwa kina nani? Wanadamu. Kwa wanadamu. Amen. Simama usalimia huyo muambie. Siku moja unahitaji tuambia ukona eka ngapi. Moja unahitaji tuambie uko na eka ngapi mama. Praise the Lord. Amen. Sio lazima uwe radi road miaka yote. Biblia inasema amepeana. Amepeana nini? Nchi. Ardhi. Amen. Praise the Lord. Amen. So you can enjoy your seat. Thank you. So the heaven or the spirit world or the unseen world. Siku na hiyo nchi tusioiona. Ndio. Lakini tunajua iko. Amen. Na hiyo inchi ni nzuri. Wanaoenda hawarudi. Hawarudi. Ndio. Niulize mimi, my mama alienda. Liza chairman, mami yake alienda. Ndio. My brother alienda. Ya brother yake juzi ameenda. Mm-hmm. Actually wakienda hawafanyi nini? Hawarudi. Hawarudi. Ndio. Kumaanisha namna gani? Huko siku baya. Kuna kutulia. Praise the Lord. Amen. Sasa ninataka uangalie kwa sababu kuna inchi aina mbili, kuna mfalme aina mbili. Mm-hmm. There is what we call heavenly kingdom. Amen. Yani ufalme wa Mungu. Na niposa tunaambiwa the heavens or the spirit world. Amen. Kule tunakoenda, the only the difference ya kwamba wale ambao wataenda binguni, Biblia inasema shatu wafanya nini? Wafe ili wageuzwe, watoke kwenye mili hii ya kawaida, waingie katika mili ya nini? Yep. Ya roho. Amen. Lakini hata nikwambie, kunao walibadilishwa bila kufa. True. Yesu mwenyewe alipokufa, alipovuka, baadaye aliwaambia wanafunzi namna gani? Mimi naenda kuandalia makao. Ndio. Na atakapokamilika, mimi nitakuja. Amen. Ili mahali nipo na nyinyi mkaweze kuwa pale. Amen. Waliangalia mwili wake ambao alikuwa amedungwa. Kisha maandiko inasema malaika akasema akapaa akiwa na nini? Na mwili. Elijah alipaa akiwa na mwili. Amen. Enoko alienda akiwa na nini? Na mwili. Kwa hivyo binguni si mahali ambapo tutakuwa sisi ni maroho. Hapana.
tutakuwa na mili tunaweza juana. Huyu ni fulani, huyu ni fulani. Amen. I wish tunashika. Amen. Na niposa ninaomba tunapoanza fikiria juu ya mbinguni na tunapofikiria juu ya hii dunia, staki ukae ni kama haujielewi. Amen. Maana Biblia inasema the highest heavens belong to the Lord, but the earth he has given to man. Amen. Kwa hivyo mimi naona kwa hii church sikiliza, sio vizuri uishi miaka yote ukiwa unakondesha. Amen. Amen. You need to start claiming for your portion. Oh yes. According to the scripture, you need to claim for your portion. Amen. Mwambie God. Oh yes. Let me enjoy my share. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. I'm so excited. Ni vibaya sana unaona watu wanaingia maestate mzuri, manyumba mazuri, na wewe ndio umeomba sana. Ndio. Wewe ndio unafunga sana. Wewe ndio unaishi maisha matakatifu sana. Ndio. Usiishi sana utakatifu usahau huku duniani kuna gawanywa. True. Ya, siwambia liye karibu ya usiishi mtakatifu sana. Usiishi mtakatifu sana. Usahau huku kunafanya nini? Kunagawana huku. Ni mimi ama ni maandiko? Ni maandiko. Na Biblia ikatuambia katika Mathayo 22:29, yani watu wangu wanapotea kwa kuto kujua nini? Maandiko. Maandiko. Amen. Kwa hivyo hapa kama tutajua bingu ni ya Mungu. Na yeye yuko binguni. Na kuna vitu nitakuonyesha hapa, Mungu hata kuja hapa binguni, hapa duniani, kama ajaomba ruhusa, aje akuone. True. Niposa unaona wengine wenyu, haujawahi tembelewa na Mungu. Maana alipoumba bingu na inchi, ye mwenyewe aliamua kwake. Amen. Na niposa hata ukienda kwake, sometimes inakuanga ni siri. Mnakana mtu sasa ujui vile anaambiana na Mungu. Blaine nasema namna gani? So the unseen world, ambia aliye karibu na wewe, kuna inchi isionekana kwa macho haya. Kuna inchi isionekana kwa macho haya. Praise the Lord. Amen. Na niposa unaona kama ukiokoka sasa na Mungu anze kufungulia macho yako, yaanze kuona kule vile kunakaa, vile kulivyo kuzuri, hapo ndipo unaanza kuishi maisha nini? Masafi na matakatifu. Amen. Inaitwa unseen world. Amen. Anasema restricted territory to us as a human beings. So wewe ukiwa na mwili, yani kuna sehemu, kuna territory umezuiliwa. Na niposa unaona hata kuna watu ambao wameketi mahali hapa wajawahi hata ota wakiwa binguni. Hebu niulizie aliye karibu na ushaota ukiwa binguni? Binguni. Mimi siongei juu ya kufa, hapana. Mimi nishatembezwa binguni. Mimi nilipokuwa kabla sijaenda US, kuna siku niliota nikiwa Amerika. Amen. Yani unatolewa hapa na unajikuta umefikishwa kule na unaona mambo. Siku ile unafika, yani unakuta ukiulizwa ushawahi fika hapa, unasema hapa nishawaiona. Haleluya kiroho. Sikuwa nimefika lakini hapa nishawai ona katika hali ya kiroho. Amen. Nishafika. Haleluya. Sasa Mungu kuna vitu ya binguni ama mambo ya binguni amewazuilia wanadamu wasiyaone, wasiyajue. Amen. So anasema they belong to the Lord, those unseen world, unseen things belong unto the Lord. Amen. Na niposa Deuteronomy 29:29 inasemaji. Ni vizuri kusoma. Inasema the revealed things are to us and to our children, but the secret things belong to God. Amen. Deuteronomy 29:29. Inasema hivi, mambo ya siri ni ya Bwana. Mambo ya siri ni ya Bwana. Mungu wetu. Mungu wetu. Lakini mambo yaliyofunuliwa. Lakini yale yaliyofunuliwa. Ni yetu sisi. Ni yetu sisi. Na watoto wetu milele. Na watoto
wetu milele. Ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Ili sasa tuyafanye maneno yote ambayo ni ya sheria hii. Amen. Kwa hivyo tunaona namna gani kuna mambo ya sirini. Ndani posa tunapoongea juu ya mambo ya kiroho, napoongea juu ya mambo ya utakatifu, yani kuna mambo ambayo ni ya nini? Ni ya siri. Amen. Yani mambo hayo ya siri, Biblia inasema hayo ni yake Mungu, lakini yetu ni ile ambayo tumefanya nini? Tumefunuliwa. Amen. Kama saa hii, kama hauko unajua unahitaji kashamba hapa duniani. Amen. Mbona sisikie menzo? Amen. Ni maandiko ama ni George amesema? Ni maandiko. Imesema mbingu na inchi ni zake. Ndio. Lakini inchi hii amewapa wanadamu. Amewapa wanadamu. Na wewe ni nani? Ni mwanadamu. Sasa wewe uko wapi? Kwa inchi. Kama uko kwenye inchi unahitaji ku claim hati yako. Amen. Praise the Lord. Amen. Ni vibaya sana unazeeka alafu wajukuu wako wanatembea mji. Wanasikia huku ni kwa kina nani, huku ni kwa kina nani. Aujisikiangi mabarabara zinaitwa Kimathi Street. Ndio. Kenyatta Road. Hebu uliza aliye karibu na ushawaisikia jina yenu mahali kimeshoniwa. Praise the Lord. Muulize, muulize, wacha kumchekelea. Praise the Lord. Amen. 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 Kuanzia leo naomba kabla Yesu ajarudi. Oh yes. Barabara iitwe jina lako. Amen. Naomba street iitwe jina yako. Amen. Juzi nilienda na hapa Hallingham nikiwa nina drive. Alafu nikaona Thiong'o Street. Wow. Nikapause kidogo. Nikasema what? Aha. Hallelujah. Amen. Yani dunia inagawanwa wa Kristo wakiomba. Ndio. Wakifunga. Wakifunga. Ndio. Yani wa Kristo wanaenda mbinguni na huku chini wajachukua. Unajua Biblia inasema mzazi mwenye hekima mwachia mwanawe urithi. Yeye huachia nini? Mwanawe urithi. Wanae urithi. Ndio. Lakini ule mpumbavu na ameokoka amejawa na roho, yeye akiulizwa wewe dadi unatuachia ni gwito ni matwini kwetu ni mbinguni tushajisikia. Ndio. Praise the Lord. Amen. Ambia aliye karibu na wewe lazima tuangalie kilicho chetu. Lazima tuangalie kilicho chetu. Actually ningekuombea wewe anza kujiuliza maswali. Ndio. Ni nini tofauti yako na wale wengine? Yani unaona kuna watu ambao akizaliwa hata kabla hajazaliwa ashabaiwa viatu. Hebu niulizie aliye karibu na wewe, ulipozaliwa ulivaa kiatu ukiwa na miaka ngapi? Ha? Au niongeleshi, siulize huyo. Ulivaa. Unaonanga kuna mtoto anazaliwa gari inabaiwa. Na nabaiwa kakiti, yani hata kabla hajajua kukaa, already yako na kiti. Wewe kwenyu kiti yako ilinunuliwa lini? Yani kumnamaanisha wengi wetu badala waingie katika ile territory ya uungu, waliingilia zile territory ambazo Mungu anasema it is forbidden. Maana kama utakaa mahali ambapo hapafai, mahali hapastahili, wewe utajikuta hauta enjoy hii dunia. Amen. Praise the Lord. Amen. So Biblia inasema namna gani? They belong to the Lord. The spirit realm is forbidden territory for us. Na wacha nikuambie, na mimi najua sijui kama utanielewa. Sisi tushawachana kabisa na mambo ya dunia, tunakimbizananga na mambo ya rohoni. Ndio. Lakini ngoja nikuulize, ungelipenda uolewe na mwanaume wa roho ama mwanaume wa mwili? Na mbona mnapiga mwili sana? Maana arusi nisiwadanganye si kiroho. Physical. It is physical. Ni physical. True.
Lakini watu wengi hata sasa hivi umeketi hapa una struggle sana. Yani unangengana sana. Yani unataka kutoka kwa mwili uingie rohoni. Ndio. Na niposa unaona unakaa. Maana kama unaomba uolewe kiroho, hakuna wanaume wa kiroho. Hapana. Ama unataka kuniambia kuna wanaume wa kiroho? Kama unazaa, utazaa watoto wa kimwili, si roho. True. Wewe ukifika binguni sasa ndio tutadili. Mungu ni roho na ndio huko hakuna mwanaume na hakuna nani? Mwanaume. Mwanaume. Ndio. Zote tutakuwa sawa. Amen. Lakini hapa duniani tugawane Bwana. Ndio. Mama jua wewe ni mama. Ma kila mtu na majukumu yake. Amen. Na kila mtu na sehemu yake. Mbona tuende na tuko kwa Bible? Amen. Maana wacha nikuambie mpendwa, nitakuonyesha saa hii vile tunaambiwa. Maana anasema namna gani? God has prohibited us from accessing the spirit world. He has prohibited us from accessing the spiritual world. Mambo ya rohoni sio wote wanaielewa. Lakini utaelewaje kama hujaelewa mambo ya hapa? Amen. God gave us something else that is also very precious. The earth. God has given something very precious. And what is this? The earth. The earth. Ambia aliye karibu na kama kuna mahali umepewa pazuri. Kama kuna mahali umepewa pazuri. Suniambie huyo kama kuna mahali umepewa nini? Pazuri. Ni wapi? Hapa nchini. Ah, siseme na nguvu ni wapi? Hapa nchini. Hapa katika nchi. Ndio. Na niposa ningeliomba kuanzia leo ya kwamba ujue ya kwamba hauko hapa duniani by mistake. Amen. Actually, you need to tell God to let you enjoy your package of your life. Amen. Ambia liye karibu na wewe, sasa nimeacha sasa kwenda binguni, niko na kazi hapa. Nina kazi hapa ulimwenguni. Praise the Lord. Amen. Uko na kazi wapi? Hapa duniani. Sasa wewe unaenda binguni, hapa umefa hata una kaplot. Unaachia wajukuu hewa. Praise the Lord. Amen. Sikiliza. The earth belong to us. That is why we play such a big role in determining the state and the destiny of this world. Amen. Can I repeat? Hallelujah. That's why we pray such a big role. Kila asubuhi unaamka unafanya bidii. Hebu acheni niwaambie. Mungu maandiko inasema yeye ni mjenzi. Ushasoma hiyo Hebrews? He is the builder. Amen. And the architect. True. Lakini utaona Mungu akijenga hapa chini? Hapana. Ashaachia nyinyi tujenge. Mjenge. Amen. Ashaachia sisi. Ndio. Fanye mambo yetu dunia. Amen. Iwe nzuri. So it determines the state, the destiny of this world. And that's why the Bible says Matthew 6 and verse 3. Inasemaje? Matthew 6 and verse 3. Inasema hivi, amini na wambieni, wamekwisha kupata thawabu yao, bali wewe utowapo sadaka. Oh, 33. 6:33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake. Bali utafuteni kwanza ufalme wake. Na haki yake. Na haki yake. Na hayo yote mtazidishiwa. Na hayo yote mtazidishiwa. Amen. Sasa, wacheni sasa tu study kabisa. Wacheni tu study. Wewe unaposoma hiyo scripture inaongea juu ya binguni ama inaongea juu ya hapa duniani? Ongelesha huyo una ako karibu na yeye. Inaongea juu ya nini? Maana huyu ni nani anasema? Ni Yesu, si ndio? Amen. Na Yesu anasema namna gani? Tusome pamoja. But seek ye first
his kingdom and his righteousness, and all those things will be given unto you as well. Amen. What are these? What are these? Amuniongeleshi. Mashonit. You see? Yani unaambiwa tafuta kwanza ufalme. Falme wa Mungu kwa sababu yeye ni mfalme. Amen. Ako na ufalme wake. Ako na bingu yake. Sasa nasema tafuta ufalme wake na utakatifu wake, lakini hajakuambia uende. Hapana. Soma ile scripture. Anasema utafute, yani umjue ufalme wake. Yani yeye ni mfalme. Amen. Na wacha ni kuambie, mtoto kama yeye ni mfalme, sisi ni watoto wa nani? Wa mfalme. Kwa hivyo tunahitaji tukae kama nani? Wa mfalme. Tuishi kama nani? Wa mfalme. Tukule kama nani? Wa mfalme. Lakini sasa hatujajitambua bado. Kwa sababu wahubiri wengi wametuambia twende mbinguni. Usistuke. Hata usipokula hapa vizuri utakula mbinguni. Biblia inasema kwanza ukule wapi? Hapa ulimwenguni. Eh? Hapa. Sasa mimi uliza, kama tukifika mbinguni tutatembea katika njia za dhahabu. Na wewe hujawahi pata dhahabu, alafu ufike utachemba ama namna gani? Kweli. Si utaanza kutafuta gunia? Ndio. Atuongee ukweli, si ni kweli? Yaani Mungu hataki kutufikisha kule with a surprise. Ndio. Utaanza kuchemba, utaangalia side. Wapi unaweza pata gunia? Ndio. Sema kweli, hata ukifika binguni vike tu kwa hiyo njia. Rabu kute ni dhahabu chairman. Rabu uone gunia. Utajaza gunia, alafu ambie huyo jamaa, mimi sikuwa nakuja huku. Kwanza nirudi. Nirudishe. Nika enjoy. Pastor anasema tafuteni kwanza. Oh yes. Yani ufalme wake na haki yake, kisha mjue mko wapi. Hallelujah. Sasa yale ambayo mnao yahitaji yote mtafanya nini? Mtasindishiwa. Ambia aliye karibu naye, kuna mambo lazima nipewe hapa. Kuna mambo lazima nipewe hapa. Amen. Bwana sisikii na nguvu. Amen. Kuna mambo lazima nipewe hapa. Mimi nataka kuwaweka duniani. Hebu soma Isaiah 119. 119. Eh? Yeah. Isaiah 119. Na nataka kusoma wewe mwenyewe inasema namna gani. Hebu angalia kwa screen. If you are willing and obedient, you will eat the best from the from Lord, where? The Lord. And where are you going? Where are you going? Still in the earth. Yani nataka nikuambie, ndio unaonanga kuna mtu anapigwa kichwa inakaa kombo na bado hujakufa. Kwa sababu gani? Bado kuna sehemu yako. Ha? Amen. Ujauliza sahani yako. Ndio. Wewe unaachia nani? Mm-hmm. Mtu badala atafuta ufalme wa Mungu, alafu aanze kuclaim zile vitu tumeahidiwa, mtu anatamani kwenda mbinguni. Nani alikuambia mbinguni ni kwa lazy people? Hakuna uzembe. Nani alikuambia mbinguni kutaingia watu wale ambao wako hohe hohe? Hakuna. Actually naomba Mungu anisaidie. Amen. Na nikufundishe, kwa sababu kama kuna watu wanahitaji kuheshimika na kupata kibali ni wewe, kwa sababu tayari sasa wewe already unajua mbinguni. Sasa hapa ni kuitisha your inheritance. Amen. If you are willing and obedient. The problem, many people, they are not willing. Ndio. Ebu niulizie aliye karibu na, do you have a will to have a good land? Mhm. Do you have a will to have a good land? Waacha si ni wewe ambao ulituimbia wimbo. Bori na ngobe na bia itire na vata. Kedokere ya kenavata no liri wa Yesu. Gaikia maido, gaikia renge, gona mwaki orego wa shaitani. Gori ya neke kenge tomande wehere. Si wewe ndio ulimba hiyo wimbo?
Buzi na ngombe sina haja nazo nahitaji kwenda mbinguni. Tulipo okoka unasikianga watu wakisema nini? Mimi sina haja na vitu vya hii nini? Aongelesha aliye karibu. Hata uking'ara vizuri utasikia mtu akikuuliza, kweli unasahau tunaenda? Sisi tuwapita njia. Ya, hebu niambie, hebu nitazame hata leo hii. Ndoro tu ukiinuka uingie pale na Range Rover. Tena vaeka jeans na ka t-shirt. Na miwani. Ndio. Rabu ingie hapa, hawa watu wote wataanza kuangalia na style nyingine. Kweli ama si kweli? Kweli. Hata wanaanza kuulizana, Ndoro alitoa wapi pesa? Yani hii kitu imeanguka. Watu wanaanza kusema namna gani? Ni kama ameabudu nini? Mashetani. Sasa lakini Biblia inasema namna gani? Come on, let us read. If you are willing and obedient. Might. Don't rush very fast. If you are willing, what? One day I have a will to marry that lady. True. Yes. Amtaki kuniangalia tu nyinyi amuna will. Na will ni kukubali. Will ni kufanya nini? Kukubali. Ya, kama utakubali tunataka kuoa huyu msichana. Ndio. Na tumesema kuoa si kiroho. Hapana. Lazima uisikie. Ndio, uihisi. Hisia. Ndio. Lazima uhisie. Nyinyi mnajua mna feeling. Lakini mimi hata nikiwa bishop na kuanga nayo. Hallelujah. Unajua heri mimi niongee ukweli. Ukweli unahisi. Hata kukula ndio. Hautakula vitu vizuri kama hauna ile nini? Feeling. Ndio. Ndiposa utaishi ukikula sukuma tu. Chafua. Chafua. Lakini kuanzia leo, ibu tuache kukimbia sana. Ukisoma andiko una hold. Kama mkikubali. Kama mkikubali. Hebu niulizie nini ukikubali nini? Ukikubali nini? Number one, hapa duniani. Hapa haujakuja kwa bahati mbaya. Amen. True. Hata kama wazazi walisema haka nikamwisho nikale tu kalikama. I don't care. Oh yes. But I am not here by accident. Amen. I'm here by God's plan. Hallelujah. And God's purpose. Amen. Swambia aliye karibu na, come on, I am not here by accident. I'm not here by accident. Praise the Lord. Amen. Na kama wewe ulikuwa unataka kwenda mbinguni haraka, wewe uendange peke yako? Tangulia kwanza. Sisi kuna vitu ambavyo hatujaviona. Oh yes. Yeah, na itafunuliwa. So if you are willing, oh yes, then add now obedience. Nakutii. Yani nakutii. Ndio. Umeutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Sasa ni time yako kusema Amen. Mungu nahitaji kanguo kazuri. Amen. Nimeona praise leo wamevaa white. Awesome. Kwa sababu mlikuwa na hiyo willing. Ndio. Walikubali. Mlikubali. Amen. Lakini kuna mtu hapa hivi hata akiona ataanza kusema hii ni show off. Yes. Ndio. Nisikudanganye ni show off. Kabisa. Ya, chochote tunatamani. Amen. If you are willing and obedient. And obedience. Oh yes. Mimi nikasoma andiko ikasema you will eat. Do what? You eat the best. Kwanza tuende, you do what? You sasa mtu wa roho anakulanga. Chakula cha roho ni neno la Mungu. Hata Yesu alipofufuka, akufufuka akasema yeye ni wa roho. Hapana. Kwanza wanafunzi wake walidhania yeye ni roho. Ni roho. Lakini akawauliza mko na samaki? Ndio. Yeye akachomewa nini? Samaki. Wewe unajua hata hujawahi kula samaki ya kuchomwa. Wewe unakulanga ya kuchamshwa. Oburu. Yaani alichomewa fish akaionja. Amen. Yaani kumaanisha mimi si roho. Hapana. Nishamaliza mambo ya kiroho. Tio. Sasa mimi ni mtu na ninaenda kwa Baba. Amen. Amen.
Na nimeenda kuwa jengea. Unawezaje beba mawe na we ni roho? Uwezi. Ama unataka kuniambia hizo mamashonet ni za kiroho? Hapana. Ha? They are touchable. Kuanzia leo nataka ujue ukiwa hapa. Amen. Hapa duniani you are here for an assignment. True. Amen. Si uniguzie huyo mwambie uko hapa kwa sababu umeassigniwa. Uko hapa kwa sababu umeassigniwa. Now amen. If you are willing. Oh yes. You will do what? You will eat. Good husband. Oh yes. Good car. Amen. Ngalia wasemi. Hallelujah. Amen. I'm saying good wife. Amen. Eat. Hallelujah. Ndio unaona tunaharibu wokovu. Mhm. Maana maandiko tuinterpret vizuri. Ndio. Tunainterpret hii alafu tunasema hii semi hapa duniani inasema binguni. Hapa tuache kudistort neno. Tio. Neno inasema if you are willing. Mukikubali. And obedient. Na kutii. You will eat. Mtakula. The best. Mema. From where? Ya inchi. Ndio. Mahali unaishi unakulanga kwa kitu kazuri? Mhm. Unaishi hapo kwa sababu ya kujifinyilia ama ni kwa sababu ni pazuri? Kama sio pazuri, amen. Omba Mungu. Amen. Na ukiomba Mungu fungue macho uhame. Uhame. Ndio. Unahitaji unaishi. Unajua ni vibaya sana unaishi mahali alafu unasema unaishi wapi? Unasema ukiteremka na hapo. Hapo. Kenda hapo. Eh? Na hapo tu. Hapo kwa mlika mwizi hapo. No, yaani hapo hapana jina. Kwa sababu gani? You are not eating. Mm-hmm. The best of the land. The good of the land. To you. I wish tuko pamoja. Amen. Ebu ni waulize, ukivaa vizuri, unatakanga ukae mahali uonekani, ama unatakanga ukivaa vizuri, hata saa inajua wale wamevaa vizuri, wataenda short call marambi. Eh? Amen. Kwa sababu, ebu ambia liye karibu na, hakuna mtu anavaa smart, akijivalia. Hakuna mwenye uvaa smart ya kijivaria. It is for the outside appearance. Ah, mbona uongeleshi mtu? Tio. Amen. Amen. Kuna mtu anajivalia? Hapana. Hata mimi wakati nilikuwa ninavaa, sikuwa ninajivalia mimi, si ilikuwa na mimi. Tio. Lakini mevaa ili nikisimama. Hallelujah. Nikigeuka. Amen. Unasema na hiyo suit. Aha. Imevaliwa kweli. Amen. Situonge ukweli. Hallelujah. Na niposa mkikui moja akasema tadora. Niangalie. Unge gere kanya nangu kodi mundu wako gegania. Unaweza nilinganisha na kuku. Ni jambo la kushangaza. Praise the Lord. Amen. Tell your neighbor you need to enjoy. You need to enjoy. What? The best. The best of the from Lord. The Lord. Actually hapa ijasema fruit. Hapana. Ni mema. To understand. Mm-hmm. Hapa inasema the best. Mema ya inchi. Ambia liye karimu na there is the best. There is the best. Na Jeremiah 33 verse 3 inasemaji. Jeremiah 33 verse 3. Maana nataka ni kuonyesha kwamba ili tushinde hizi manguvu. Yani kuna mambo ambayo tunahitaji kuyajua. Amen. Mungu ametuandalia. Niite. Niite. Nami nitakuitikia. Nami nitakuitikia. Nami nitakuonyesha. Nami nitakuonyesha. Mambo makubwa. Mambo makubwa. Magumu. Magumu usiyoyajua. Usiyoyajua. Amen. Praise the Lord. Amen. Hayo makubwa ni magani? Hallelujah. Yani yale mambo ambayo unafikiria hayawezi. Amen. Mali unafikiria ambapo uwezi pata. Hallelujah. Yani maisha ambayo hauwezi kuyaishi. Amen. Ye nasema niite mimi. Amen. Nami nitakuitikia. Nami sasa nitaitika. Nami nitakuonyesha. Nikuonyeshe. Mambo makubwa. Mambo makubwa. Magumu. Na yale magumu. Usiyoyajua. Usiyoyajua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ambia liye karibu na there is best for you. There is best for you. So mwambie kuna mema yako. Kuna mema yako na yangu. Praise the Lord. Amen. Wow, nataka kuangalia hii maandiko. Hebu angalia katika kitabu cha 2 Corinthians 8 verse 9. 2 Corinthians 8 verse 9. Ndugu yangu, mbinguni iko.
Lakini hapa duniani. Amen. Kuna mambo ambao tuko nayo inasemaje? For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, so Jesus was rich. What about me and you? Sorry. Jesus, Paul anasema, for you know, Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu, neema iliyokuwa na Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Ingawa alikuwa tajiri ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Hey. Tio. Sijui kama unaelewa hiyo neno. Amen. Unaelewa hilo neno? Oh yes. Yani. Hallelujah. Yani unapokuwa unataka ama utaki, ukiliamini neno, amen, life yako ina change. Amen. Maana Paul anasema, for you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that through his poverty might become rich. Let Amen. Me ask you, hiyo ni binguni? Hapa ule mwinguni. Amuniongeleshi. Amen. Yani, nipewa vitu viwili hapa, ni demonstrate kidogo. Hallelujah. Yes. Yeah. Hapo na hapa. Yesu alikuwa ameketi hapa. Amen. To the high throne. Mm-hmm. Lakini kuna jamaa mwingine pale. Ndio. Timo. Ebuka pale. Yani Timo ameketi pale. Yeye ni maskini. Yeye ana mashida. Yeye ana matatizo. Yeye amesongwa na kila shida za kila aina. Lakini Biblia inasemaje? For you know, Paul alikuwa anawaambia mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Situsome pamoja, nisomeni pale. For Jesus Christ. Na usisome kama memory verse. Mm-hmm. For you know the grace, what? The grace of our Lord Jesus. Do you understand Christ? The grace? Name. By the grace I am saved. Amen. By the grace I am healed. Amen. By the grace I can enjoy. Amen. By the grace I can put good clothes. Yes. By grace I can enjoy. Amen. By grace I can marry. Amen. Glory to God. Please tell your neighbor it is by the grace. It is by the grace. For you know, twendeni. The grace of our Lord Jesus Christ. Mnasoma ni kama mjaenda shule. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, for your sake, he became poor. Sasa niangalie, Jesus was rich. True. For the sake of him. True. So what did Jesus did? He stand up, mm-hmm, and he took, hallelujah, the poor man to go and sit, oh, in, yes, his position. Glory, and Jesus came to his position. Hallelujah. That is what we call the true salvation and the true redemption and the true calling, amen, of God. Amen. I was poor, oh, yes, but now I am rich. Hallelujah. I was down, yes, but now I am up. Amen. I am useless, oh, yes, but now I am important. Hallelujah. Celebrate Jesus. Makofi mazuri kwa Yesu wetu. Amen. Tumeanza kupokea kitu. Amen. Yani Yesu aliacha position yake. Oh yes. Akakuja akakuchukua. Tio. Yani acha hiyo. Amen. Akakuweka kwenye kiti chako. Hallelujah. Sikiliza, hiyo ndio ilimfanya Yesu atoke binguni. Amen. Na alipomaliza kuchapa na akachukua funguo, akachukua jamaa, akamweka mahali pake. Alafu akasema mimi naenda zangu. Ambia aliye karibu nawe, sitateseka tena. Amen.
Hata kama ulikuwa umekuja uombewe upate vitu, sio kuombewa ni kupokea. Amen. I receive in Jesus' name. Amen. Amen. Na niposa naombea kwa siku zijazo, mimi naombea awa dada wetu, yani Shira, Mungu akubariki John. Amen. Mtu akikuoa akuoi juu wewe uko na shida. True. Baya nyu Amen. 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 Sindio dada? Auolewi ati juu mtu akulishe? Hapana. Wewe ndio unambaia suit. Sio sympathy. Sio sympathy, sio huruma. Yani usha, ebu ambia liye karibu na mahali nimeketi sasa. Na mahali nimeketi sasa. Ni mahali niliwekwa na Yesu. Ni mahali niliwekwa na Yesu. Kutoka kwa shida. Kutoka kwa shinda. Kwa utajiri. Kwa utajiri. Amen. Umeona hiyo scripture? Amen. Basi nimeambiwa time zimeisha. Hallelujah. Ni kwa neema. Galatians 3:28. I wish nitapata wakati yani tusonge. Ebu ambia liye karibu na kuanzia leo nimejua Yesu alikuja tu kunibadilishia kiti. Hallelujah. Amen. Hapana Muyahudi. Sasa hapana Muyahudi. Wala Muyunani. Wala Muyunani. Hapana mtumwa. Hapana mtumwa. Wala huru. Wala nani? Huru. Kwa hivyo hapana mtu mme wala mtu mke. Maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Nyinyi nyote mmekuwa kitu kimoja. Ambia aliye karibu na kile wewe unaweza hata mimi naweza ndani ya Yesu. Kile unaweza hata mimi naweza ndani ya Yesu. Amen. Hujasema na nguvu mwambie kile wewe unaweza hata mimi ndani ya Yesu naweza. Kile wewe unaweza hata mimi ndani ya Yesu ninaweza. The only thing you should be willing. Amen. The next thing you should be obedient. Oh yes. Kama saa hii ukisikia hii neno, wacha kubishana. Underline Bible yako na unasema, actually kama Bible ni yako unasema, kumbe nisha transferiwa, lakini mimi niko tu mahali nilikuwa. Wacha nimalize na haka kastori. Ebu muambia liye karibu na ebu sikiliza hii. Sikiliza hii. Kijana moja, walikuwa na kijana wa tajiri fulani. Kijana moja, walikuwa marafiki na kijana watajiri. Nini kilitendeka? Jambo likafanyika, wakashikwa, wakafungwa. Walipofungwa, baba mdozi akasikia watoto wake wakafungwa, akakuja kotini. Wakaletwa mbele ya jaji. Jaji akawahukumu, kila mtu alipe ngiri ngapi? 5-5. Sasa yule kijana akalipiwa na baba. Alipolipiwa na baba, akasema baba, siwezi toka peke yangu. Lazima unitoe na nani? Na rafiki yangu. Amen. Naye baba akalipia ule jamaa. Lakini sikiliza, shida ni hapa. Maana walirudishwa kwa uko kwa gereza. Hata wakati ule jamaa, ebu tumuite John. John, alipoambiwa John, umekuwa huru, melipiwa. John alikuwa anauliza, na nani? Mimi sina baba, mimi sina watu wetu, mimi ni bure, huyo sio mimi. Fulani tuliyekuwa na yeye ndiye baba yake alikuja na akafanya nini? Na akalipa. Sikiliza maana nataka kusema, huyo ni mjinga, wengine wetu ni wajinga hapa. Yesu alikuja, tukakamatwa, hata na yeye pia akakamatwa. Tukawekwa, akaingia nini? Msalabani. Yeye akasema yote amefanya nini? Leo hiyo kitu, hiyo statement ishakuletea tofauti. Ama bado wewe unalia, mimi ni mwenye dhambi. Mimi sistahili. Sina mtu wa kuniconnect. Sina mtu wa kunipatia capital. Ha? Sina godfather. And yet Biblia imetuambia Yesu alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Yesu pale msalabani alisema namna gani? Yote yamekwisha. Sasa ni nani ambaye anaambiwa wewe na mimi tunahitaji tujue hatuko kwenye kiwango kile ambacho tulikuwa? Sasa sisi tumelipiwa na sisi tuko huru.
Jamaa anaitwa bado amebeba ndoo ya mavi kwa jela. Jamaa anaambiwa achana na ndoo, ushalipiwa. Anasema si mimi. Nataka niwaambie asubuhi ya leo, ni kwa kuamini unatoka kwenye kiwango hiki unaingia kiwango hiki. Ni kwa kuamini natoka kwa ishida naingia kwa hizi baraka. Ni kwa kuamini unataka kuwa unaachiliwa kudharauliwa unaheshimika. Wangapi wameamini hapa duniani? Love.